nitaenda kuelezea jinsi ya kutumia MetaTailor 4 kwenye simu. Kwa hiyo kama unatumia Android au kama unatumia iPhone, MetaTailor 4 inakubali kwenye device yoyote ile. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukawa na MetaTailor 4 kwenye simu, kwa sababu sio mara zote utakuwa na kompyuta karibu yako. Sometimes unaweza kuwa mbali na kompyuta, lakini unahitaji kuingia sokoni kuangalia either nini kinaendelea sokoni, ama unataka kuweka trade, ama unataka ku close order zako. Kwa hiyo ni vizuri ukawa nayo kwenye simu, kwa sababu simu unakuwa nayo popote pale unapokuwa unaenda. Una install kama unavyoinstall application nyingine. Kwa hiyo kama unatumia Android unaweza kaenda kwenye Play Store, ama kama unatumia iPhone unaenda kwenye Apple Store. Kwa hiyo ukifungua Apple Store ama Play Store, unaenda kusearch MetaTrader 4. Ukiselect MetaTrader 4 zitakuja mbili. Kuna MetaTrader 4 na MetaTrader 5. Wewe unachotakiwa ni kuinstall MetaTrader 4. Tofauti ya MetaTrader 4 na MetaTrader 5 ni kama vile nilivyoelezea mwanzoni kwenye kompyuta. Server za broker wengine hazipo kwenye MetaTrader 5. Server za broker, unaweza kuingia kwenye MetaTrader 5 una search server ya broker fulani, hauikuti. Kwa hiyo kama wewe upo unatumia huyo broker, hauwezi kama ndio broker wako huyo halafu hayupo kwenye server ya MetaTrader 5, inamaanisha utashindwa kulogin kwenye account yako. Kwa hiyo ndio maana wengi sana wanatumia MetaTrader 4, kwa sababu MetaTrader 4 almost brokers wote wanatumia hii platform. Kwa hiyo uta download. Mimi tayari nimekwisha install. Kwa hiyo ukiinstall itaonekana kitu cha namna hii. Utakuwa na kitu cha namna hii inachoonekana hapa cha tatu kulia hapo juu. MetaTrader 4. Kwa hiyo ukiifungua kwa mara ya kwanza utapata kitu kama hiki, ama itakuwa inaonekana namna hii. Sasa huu muonekano ni tofauti kidogo na kama unatumia Android, lakini sio wa kuchanganya sana. Utofauti wake ni vitu tu vilivyopangiliwa, lakini matumizi yake ni yale yale kwenye device zote mbili. Inamaanisha mimi nikiona kwa mfano kama hapa juu imeandikwa simple pamoja na advanced. Hapa juu kabisa, simple pamoja na advanced. Kwenye Android hakuna haya maneno mawili, ni mpaka uende kwenye settings alafu ndo useme kwamba unataka kuseti chat zako ama muonekano layout yako iweje, ndo utasema nataka simple au advanced. Lakini kwenye iPhones ziko hapa tu settings zake, na maanisha nikibonyeza simple nitakuta kitu cha namna hii, nikibonyeza advanced nitakuta kitu cha namna hii. Kwa hiyo kwenye Android mara ya kwanza utakuta tu iko namna hii, ipo kwenye form ya simple display ya hizi pair zako hapa. Inamaanisha hatutakuwa tu ukiweka simple, inamaanisha kwamba hatutakuwa tu tunaona details zaidi. Nikiwa namaanisha kwamba hautaweza kuona, mfano kama hapa nikienda kwenye advance utaweza kuona kuna spread hapa chini kabisa, kuna spread kwenye pair mfano hii ya Euro USD, kwa chini yake hapa imeandikwa spread 5. Lakini nikiweka kwenye simple hilo neno sitaliona. Pia kwenye advance nikiangalia hapa kwenye hizi pair zangu, amini kwenye hizi exchange rate, mfano kama hapa hii ya Euro USD, hii exchange rate ya kwanza kabisa ni 1.1080, kwa chini yake kuna low. Lakini huku kulia kuna 1.1080, chini yake kuna high. Sasa hizi low na high zinakuwa zinamaanisha kwamba hii low ni ile low price, yani Euro USD leo ilishuka mpaka wapi. Kwa hiyo hii ndio price ambapo leo ilishuka chini kabisa. Sasa hivi inamaanisha imepanda kwamba ilishuka mpaka 1.1036. Lakini high inamaanisha leo ilipanda mpaka wapi. Kwa hiyo hii ni na maana kwamba ni low of the day na hii ni high of the day, kwamba leo ilipanda sana mpaka wapi. Price leo ilipanda sana mpaka wapi? Lakini pia leo ilishuka mpaka wapi? Ndio hizi low pamoja na high. Hii spread nadhani pia kwenye lecture tulizoelezea zilizopita kwenye zile basics tulielezea kuhusu maana ya spread. Hapa inapoandikwa 5 inamaanisha ni micro pip 5, inamaanisha ni tofauti sasa ya hizi exchange rate mbili, bid pamoja na ask. Kwa hiyo huu mpangilio uliokuwa hapa ni sawa sawa tu hii chart yako, amini kibao hicho unachokiona hapa ndio kibao ambacho tunakiita market watch, ama hapa chini unaweza ukaona kimeandikwa quotes.
imekuwa selected hapa codes kwenye hii alama ya blue. Kwa hiyo kwa layout ya kwanza kwamba hapo ndio hizi chati zako nitazipata wapi, lakini hizi pair unazoziona hapa sio zote utakutana nazo wakati umeinstall kwa mara ya kwanza. Ukiinstall kwa mara ya kwanza hautaona hizi pair zote, inamaanisha nyingine zitakuwa zime hide mpaka uzidisplay. Sasa kwenye kudisplay unaenda hapa hapa tu kwenye hii nani yako, unaenda kwenye hiki alama cha kujumlisha kabisa hapa juu unakibonyeza, alafu inakupeleka kwamba unataka kuchagua pair gani zidisplay. Inamaanisha kwamba hapa mimi nikienda kwa mfano kwenye Forex nitakuta kuna pair nyingine hapa, yoyote nitakayo select hapa itahamia kule. Kwa hiyo nikisema done, nikija huku nitakuta kuna zile pair zimeongezeka ambazo mimi si hazikuwepo awali. Kwa hiyo nikitaka pia kuzitoa huku kushoto kabisa, nitaenda kuna kialama kama cha kalamu, nikikibonyeza kinaniletea kwamba ni select pair ipi, alafu itanipa action nayo nataka kufanya. Kwa hiyo nikiselect labda hii na select hii na select hii na select hii hapa, nasema bana hizi mimi sitaki kuziona hapa. Nabonyeza huko kulia kabisa juu kuna alama ya kama kidusty bin fulani, na kibonyeza inamaanisha zile pair zimeondoka hapa. Baadaye nasema nimemaliza kuedit. Kwa hiyo pair usije kashangaa unakutana na pair sita tu au nane, alafu kasema mbona hazionekani. Kwa hiyo unabidi uziongeze kwa kubonyeza hichi alama ya kujumlisha. Lakini kwa mara ya kwanza wakati una install hii MetaTrader 4 yako, huwa inakuja automatic na account ya broker ambayo inaitwa MetaCoach. Inamaanisha hii MetaTrader 4 ni uwezo kaitumia bila kuwa na account. Kwa hiyo kuna account ambayo inakuwa generated automatic kwa ajili ya ku display hizi codes, ambao hizo hiyo account inakuwa ni moja kwa moja imekuja na EMT4. Sasa wewe unataka labda ku login uweke account yako ambayo umekwisha ifungua kwa broker, kama tulivyoona kule bana, tumefungua account, tumesha login kwenye computer. Sasa nataka ku login pia hiyo account kwenye simu yangu. Kwenye ku login kwenye simu yangu, inamaanisha mimi nitaenda kwenye setting. Kwa hiyo nikibonyeza alama ya kulia kabisa setting, nitaenda kwamba nasema ni tofauti kidogo na Android, lakini kwenye Android kuna alama hapa, mimi kuna menu upande wa kushoto juu kabisa ambao kiibonyeza ndio inakupa option hizi za settings. Alafu baadaye unasema kwamba bana mimi nabonyeza na ukisha click hapo kwenye Android utaenda kuna sehemu imeandikwa manage account. Lakini kwenye hizi iPhone unabonyeza hiyo two settings, alafu baadaye unakuja kuna hichi alama cha kujumlisha ambacho pia kwenye Android kipo. Kibonyeza alama ya kujumlisha inakuja kwamba hapa sasa unataka kufanya nini? Ku open demo account nyingine ama unataka ku login kwenye account ambayo tayari umeshaifungua? Sisi hatuhitaji ku open demo account. Tumeshafungua tayari account kwa broker. Kwa hiyo tunachohitaji ni kufanya nini? Tunahitaji ku login. Kwa hiyo mimi naenda hapa ku login to existing account. Nikibonyeza login to existing account natafuta sasa server ya broker. Inamaanisha na search hapa hiyo server ya broker. Kama ni kuambia mara kwanza, ubaya wa kutumia MetaTrader 5 ni kwamba unaweza ukaitafuta server usiipate, kwa sababu lazima usearch hiyo server. Kwa mfano kama hapa mimi nataka kusearch let's say labda broker mwingine, labda Tickmill. Lazima niandike Tickmill, itakuja kwamba hapa Tickmill, nataka sasa ku login kwenye account ya Tickmill. Tickmill ana server nyingi, hizi zote ni server zake. Kwa hiyo lazima ninapokuwa nimefungua account, ile email anayotumia broker anakuwa ameambatanisha kwamba ukitaka ku login kwenye hii account, kwamba kunakuwa na vitu vitatu vinakuja na ile email ambayo ulifungua account. Cha kwanza itakuja ni jina la account number ambayo itakuwa ni login number. Ya pili itakuja ni password ambayo itakuwa ni temporary, lazima uende ukaibadilisha, ama kama utaweza kuona ikumbuka basi utaandika, lakini recommend kwamba ubadilishe kwa sababu hautakuwa nakumbuka hiyo password mara zote, kwa sababu inakuwa ni complicated. Lakini kitu cha tatu nayo kuja nayo hiyo email ni server name. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hiyo server yake ikoje. Kwa hiyo hakikisha unachagua server ya broker husika, alafu itakupa kwamba ingiza login number. Lazima awe amekupa hizi login number, alafu baadaye ingiza password. Sasa kusave hapa inamaanisha kwamba
mi always inaicheki kwamba next time napokuja kufungua MetaTrader 4 sihitaji tena kulogin, yani inakuwa imelogin automatic. Kwa hiyo nikimaliza hapa nikiingiza details zangu nina sign in. Nikisaini lazima itakubali, na ili kuonyesha kwamba imekubali ni lazima inionyeshe jina. Mfano kama hapa imeniandikia jina langu in full ambao nimetumia kurejista kule kwa broker. Sasa nikisha kuwa nimekwisha login kwenye account yangu, hapa chini kabisa nikiangalia kuna icon kama tano. Hii ya kwanza imeandikwa quotes ambao ndo hapa ninapopaona. Hii ya pili imeandikwa chart. Chart inamaanisha chart sasa ina display hizi chati zangu kwamba nini kinaendelea sokoni. Naweza nikaona kwenye computer kwa sababu screen ni kubwa, imekuwa imetenganishwa kwamba chart imekaa kivyake, quotes zinakaa pembeni, lakini kwenye simu uwezo kaweka hapa quotes pembeni, screen itabaki ndogo sana. Kwa hiyo kunakuwa na screen ya kila key item. Inamaanisha kwamba kama quotes tazionea hapa, lakini kija kwenye chart nitazionea hapa. Sasa nikija kwenye upande wa trade, inamaanisha sasa ndio nitaona trade ambazo nimefanya nini, nimeziplace. Hizi ni trade ambazo labda nimeplace kwa muda huu. Inamaanisha kwamba nikifunga trade yoyote hapa nitaiona kwenye sehemu ya history, kama tulivyoona kwenye computer. Ama kutumia MetaTrader 4 kwenye computer, lazima nikifunga hapa lazima nikafungue kile kwenye upande history ili nijue kwamba okay, hii ndio trade nimefunga, ama nimefunga kwa hasara ama nimefunga kwa faida. Sasa kwenye upande hapa wa trade ndipo naweza nikaona pia zile kwamba balance, nikaona equity, nikaona margin, nikaona free margin na vitu vingine kama hivyo. Trade ambayo tayari umekwisha zi close, mfano kama ni leo umeclose ama ni siku fulani, utaziona kwenye upande wa history hapa. Kwa hiyo nikifungua upande wa history nitaona vitu vyote nilivyofanya. Inamaanisha kwamba nitaona okay, nimefanya kitu gani. Sasa kwa mfano kama hapa nimefungua ni history ya leo, inamaanisha kwamba leo itakuonyesha trade ulizofanya, kama ni muamala mfano mimi nime withdraw na nini hivyo itakwenda kuonyesha. Sasa inakuwa hii kwenye upande wa history ni tofauti kidogo na kwenye na Android yenyewe, haina hii baya juu hapa ambayo inakuonyesha history ya siku, history ya wiki, history ya mwezi pamoja na custom, kwamba kama unataka sasa u display history ya kutoka lini mpaka lini. Yenyewe inakuwa na icon ambayo ipo upande wa kulia ambao ndio unaweza uka select kwamba unataka day, history ya day, lakini matumizi yake ndio kitu cha msingi kuliko mpangilio. Of course mpangilio wa iPhone na Android kidogo ni tofauti, lakini matumizi unakuta ni yale yale. Kwenye upande wa setting sasa, nikirudi nyuma kidogo kwenye upande wa chati, hautazikuta kama hapa zangu zilivyo. Chati zangu zilivyo tayari nimekusha zisave, inamaanisha nimekusha ziedit kwamba nataka candlestick inayoonyesha price inapanda iwe na rangi gani, ama background ya hii chati. Kwa chati kwenye kuiseti mimi nimekusha set. Kwa mara ya kwanza umeinstall utakuta hizi chati ya set, kwa utakuta background nyeupe, utakuta kuna vile viboxi box humo ndani. Sasa kwenye kuseti unakuja kwenye settings hapa, alafu unaenda kwenye kwenye kwamba unataka kuseti chart. Kwenye chart kuna hichi kialama hapa kwamba chini colors, unataka kuseti colors. Kwa hiyo kwenye kuseti colors unaletewa sasa, hii ni sawa na ile panel sasa ambayo unahitaji ku specify unataka nini. Kwenye foreground tulishaona kwamba ni ile rangi ya mbele ambayo inaonyesha zile price zangu. Kwa hiyo nimeseti nyeupe. Grid nimeseti nyeusi, kwa sababu sasa kwenye kuondoa grid ni vile viboxi boxi kwenye chati yako, mimi sihitaji kuviona. Kwa hiyo kama nimeseti labda background nimeseti labda ni nyeusi, hata hizi grid nitaseti nyeusi. Inamaanisha kama background ni nyeusi na vile viboxi ni vyeusi havitaonekana.
kwenye simu, lakini kwenye kompyuta unaweza ukacheck tu ile grid zikatoka. Lakini kwenye simu ili grid zisionekane inabidi uweke ziwe na rangi sawa sawa na ile background. Mfano kama mimi grid hapa ni nyeusi, lakini pia ukiangalia background yangu huku ni nyeusi, kwa hiyo hazionekani. Lakini nikiseti hizi grid zangu nikaja nikasema kwamba bana hizi grid mimi nataka ziwe labda rangi fulani nyeupe. Nikiseti hivi, nikirudi huku nitakuta ina viboxi vyeupe. Mimi sihitaji kuviona hivi, vinani confuse. Kwa hiyo ndo maana na viseti viwe na rangi tofauti na amini iwe rangi sawa sawa na ile background iwe nyeusi namna hiyo. Nimeset kitu kingine. Grid ndo ziwe nyeusi. Hivyo. Alafu bar up ni zile bar ambazo zinakuonyesha au kendo ambazo zinakuonyesha price ikiwa inapanda. Bar down ni zile kendo ambazo zinakuonyesha price ikiwa inashuka. Boom candle, bear candle, hizo zote tulishaziona. Kwa hiyo hapa ndipo unapopatumia kuseti hizo rangi za chati zako. ASCII price line hapa imeku hapa juu inakuonyesha kwamba nilivyoicheki hivi inakuonyesha kwamba ASCII price mstari ule wa ASCII uonekane. Trade levels ni ile kwamba nimeingia kubai, ule mstari wa kubai uonekane au usionekane. Unaweza kaamua kucheki au kanicheki hapo. Alafu hapa juu ni aina za chati ambayo nataka. Naweza nikataka chati ya bar, naweza nikataka candlestick, naweza nikataka ya line kama vile tulivyoangalia kule kwenye nanili kwenye kompyuta. Maisha nikisema hapa line, nikirudi huku chati yangu nitaikuta informs ya line. Sasa mimi sitaki kuiona katika line, nataka nione katika candlestick. Sasa jinsi ya kuplace trade kwenye MetaTrader 4 kwenye simu. Kama unatumia let me go to this. Kama unatumia iPhone, kuna hichi kialama hapa juu au ile neno hapa juu limeandikwa trade. Ila pia kama unatumia Android, hapa kwenye hili neno trade kuna kialama fulani huwa kipo kama cha kujumlisha, I think. Huwa kuna kialama kiko hapa ambacho kikibonyeza ndio kwamba kinakupeleka kwenye panel ile ya ku kinakuwa kama kitabu fulani cha kujumlisha. Kwa hiyo kibonyeza kinakuleta kwenye hichi ki Windows hapa. Kwa hiyo hii Windows unaoletewa hapa au hii page unaoletewa hapa ndipo ambapo unaweza sasa ukasema unaweka trade. Hii unaweza hapa ipo ndio kwa market execution, ni zile aina za order. Inamaanisha kuna aina mbalimbali za order ambao kibonyeza hapa itakuwa zina drop zote. Tunafahamu market execution, kibonyeza hapa inamaanisha hapa naweza nika place buy, nika place sell na trade ikaingia sokoni. Lakini kwa chini yake hapa kuna namba. Unaona huko kuna negative 0.1, negative 0.01. Alafu kuna namba hapa katikati ambayo imekuwa ina rangi tofauti na nyingine. Kwa hiyo hizi ndio lot size. Inamaanisha au volume. Inamaanisha kwamba hapa ndipo napoweza kuseti lot size yangu na utumia. Na naweza nikasema niongeze au naweza kusema kwamba niipunguze. Vyovyote vile ambavyo naweza nikamfanya au nikaamua kuedit tu mwenyewe, nikasema bana na edit nataka lot size ya 0.1. Hivyo. Alafu kwenye hii nanili nyingine chini imeandikwa kuna stop loss, lakini kuna take profit. Inamaanisha naweza nikaseti take profit, naweza nikaseti stop loss kadri ninavyopenda. Lakini sasa tofauti kwenye Android hakuna haya maneno stop loss, hakuna haya maneno take profit. Kama hapo unavyoweza kuna stop loss, kuna take profit. Sasa kwenye Android kuna kuwa na rangi, kuna mistari miwili. Kuna mstari wa kushoto una rangi nyekundu. Ule ni mstari ambao unamaanisha stop loss, inamaanisha value utakayoingiza pale au price utakayoingiza pale ni ile price ya stop loss. Lakini kulia kuna mstari wa kijani. Wa kijani. Ambao wa kijani inakuwa inamaanisha sasa take profit. Kwa value utakayoingiza pale ni ile price ya take profit. Baada ya hapo kipress trade yako iza kubaya au kuseli itakuwa inaingia sokoni. Na ukitaka ku close ni kitu kile kile, kwamba ukitaka ku close
ni swala la kwenda kwenye trade zako, alafu unasema kwamba bana unaweza kaamua, kuna unaweza ka close kwa aina mbili. Unaweza kaamua ku hold ile trade alafu ikakuletea neno close au modify hivyo, ama unaweza kaamua ku slide hii trade yako kushoto, una slide left, inakuletea kialama cha tiki ndio ku close trade. Hiki alama cha kama kalamu ni kumodify trade, inamaanisha nikibonyeza hapa nina uwezo wa kumodify. Na kumodify trade unaweza kumodify vitu viwili tu, unaweza kumodify stop loss au take profit. Inamaanisha unaweza kuamua kusogeza stop loss au take profit ukaihamisha, lakini uwezo kubadilisha lot size kiasi kwamba ukasema ukaongeza lot size, uwezo kwenye kumodify. Lakini kwenye ku close trade una option mbili. Anyway, achana kwanza na kuna nili iki alama cha mwisho kina ukibonyeza kinakurudisha kwenye chat. Inamaanisha ni chat zangu naziona namna hii. Sasa unaweza kaamua u close trade moja kwa moja, sababu mimi haijafikia target yangu, siwezi nika close. Lakini una uwezo wa ku close trade nusu, inamaanisha kwamba ukateki ukateki kwa mfano hapa nimetumia lot size. Anyway, tutaangalia kwenye lecture za mbele tukishaanza ku trade jinsi ya ku nanili trade yako, tutaangalia kwa mbele. Lakini kuna namna ya ku close nusu ya trade yako na nyingine ukaacha inaendelea. Kwa hiyo jaribu kuangalia kama utakutana na nanili yoyote, challenge yoyote, unaweza ukaandika swali lako hapo chini. Alafu then I'll get back to you, nitakujibu as soon as possible ili kuhakikisha kwamba unaendelea vizuri.